Naitwa Robbert Mwangi Kariuki na ninawania kiti cha Member of Parliament wa Laikipia West. Leo tuna mkutano mkuu hapa Rumruti kwa sababu hii ndio headquarter ya Laikipia County na pia niseme ya Laikipia West kwa sababu iko katikati ya Laikipia and Laikipia West in particular. Kwangu kwanza nikizungumza na watu sababu inaonekana hapa kwetu kila mtu ambaye anataka kitu huja na bila kuonana na watu. Ya kwanza ni kuonana na jamii yetu sababu sisi ni majamii tofauti tofauti na tuko wengi na tunapendana. Lakini lazima tuanze kuangalia development yetu na kwenda na mbele ni nini ambacho tunahitaji kufanya. Tuanze kujadiliana tukiwa familia moja ya Laikipia and Laikipia West in particular. Sababu mambo yetu ni tofauti kutoka kuliko tuseme ya Nyeri au Kiambu au Murang'a. Tukiangalia hivyo, sisi tuna tabu tofauti. Development haijafika hapa kama hizo majimbo nimezungumza juu yake. Na tunahitaji sana usaidizi wa serikali. Kwa hivyo mimi nasimama na Jubilee sababu Jubilee ndio chama ambacho serikali iko katika na pengine formation ya Azimio. Hiyo ikiwa hivyo, kukaa karibu na serikali kwetu ni kitu muhimu sababu serikali ndio inatuletea yale tunataka. Sana sana mambo ya security hapa. Watu hawalali, watu wameondoka kwa manyumba zao na wanakaa kwa towns hapa Laikipia West. Sisi pia tunahitaji kupata usalama na security ya kutosha tuendeleze mambo yetu. Watu wa Laikipia si kusema hawawezi kufanya kazi, lakini lazima wapatiwe nafasi ya environment ambayo ina amani ili waweze kuendeleza mambo yao na biashara zao, kulimaji na yote yale ambao kila binadamu anahitaji kupatiwa na serikali ambayo ina haja na yeye. Na mengine sasa yale watu wa Laikipia watakayo yasema wanataka kutoka kwa serikali kuu na pia kutoka kwa mimi ikiwa watanichagua kama mbunge wao, basi tutayangalia na tuyatatue kulingana na uwezo wa ile hela ambayo inapatikana ya kufanya kazi ya watu wetu wa hapa Laikipia.